Kusema walikuja na hii Biblia. Wakatoka na ardhi. Wakatoka na dhahabu. Lakini tukijua kilicho humu ndani, tunaweza kuzuia dhahabu zetu ziwe zetu. Ngama naelewa. Na ardhi yetu ikawa yetu kaitumia kialani. Mfano. Siwezi nikasema nilete mwekezaji ya wakati watu wangu hawajao wawekezaji wanaweza kujilinda. Kuna swala la serikali kuwezesha watu wake ambao ni serikali, watu ndio serikali, sawa, ili waweze kuwa wawekezaji wa ndani wenye nguvu. Naanza ili wawekezaji wa nje wanapokuja wanapewa masharti magumu ili rasilimali zetu zisiende kama wizi. Na ni laana kuajiriwa na mgeni katika nchi yako. Kwa nirudie tena, ni laana kuajiriwa na mgeni katika nchi yako. Okay, then fafanua. Una nyumbani kwako pale akaja mgeni na anatawala nyumbani kwako pale, unajisikia? Vibaya. Sini laana. Hivi wanapokuja kutawala. Sasa tuende taratibu kwenye nchi. Kwa tunarudi na Biblia hii. Tunaambiwa zungu. Oh, ndugu zetu. Dada na kaka, nyinyi ni ndugu zetu katika Bwana. Kwa maneno ya Biblia iliyotulisha. Njoeni nyumbani kwetu. Tunawakaribisha nyumbani kwetu, nyumbani. Tunaambia chagua popote unapoweza kulala, mpaka chumbani kwangu unaweza kulala, mimi kalala sebuleni. Maana wewe ni muhimu kuliko mimi, you are my brother and sister. Katika Bwana. Chochote kimo ndani jisikie nyumbani, chukua chochote. Ndivyo wawekezaji wanakuja. Kwa neno la wawekezaji, wengine sio wawekezaji. Wanakuja kuchota kila kitu. Kwa mgongo wa dini. Kama mimi ni kiongozi wa Wakristo, ni Mkristo. Wengi wa Wakristo watakuja kwa sababu mteso wao yuko hapa. Kama ni Muislamu watakuja, Waislamu wengi kuja kuwekeza. Kwa hiyo inakuwa na nchi ambayo watu wake hawajui Mungu. Wana madhehebu mengi, imani tofauti. Kwa sababu imani inatakiwa moja kutokana na Kristo. Wanaita Kristo. Wengine Jezebel wanamwabudu kabisa kama mama yao. Jezebel yule mama mchafu. Kwa hiyo kuna vitu vingine nataka kuelekeza kwamba shetani yupo. Na kuna Yesu pia. Kuna giza, kuna nuru.